Msikie wametangaza mtu mwenye mjapigia kura, mweke shift ya usiku na mchana ya maandamano. Pia maaskari wakosa hata kurudi kwa kambi, wakae pale tu wakikuwa wanawangojea tu nyinyi. Mnakibishana nao usiku na mchana. So mimi naambia watu wa Ole Kalau, pigeni kura. Askari yote mwenye atakuja mbele yenu kuleta ujinga, pigeni yeye mawe. Hiyo tu. Sisi tutaki ujinga wa William Samoei Ruto. Haya. Mimi nataka kuongelea maneno ya Ole Kalau. Kimaliza nipige kwa hao, nimekaa bila kupiga hao watu wa maji. Nataka kuanza hivi. Tuliona jana preparation ya Anania Murkomen wakituma makarao 2000 pale Ole Kalau, 2000. Leo tumeona ati gari inakuja ikiwa imebeba guns na marungu, ati wanaenda pale, wanaingia pale Ole Kalau. Mimi nashukuru watu wa Ole Kalau wenye mmeshika huyo polisi mwenye alikuwa amevalia plain cloth, mkampatia kichapo ndio akae chini akijua nyinyi ndio mnapiga kura. Kitu yenye inasumbua pale Ole Kalau ni kitu moja. Na kitu yenye inasumbua pale, vita zenye ziko pale, ndio ule mbunge wa UDA apite ama wa DCP apite, ni kitu moja. William Samoei Ruto tunajua. Na hii hatutaki kumdanganya. Sisi tunajua shida kubwa yenye inafanya unataka ule mtu apite kura, kwa sababu uliweka pale makarao. Ni juu ya shamba. Si kitu ingine, ni shamba. Na mimi naulizanga hii swali nikirudia. Mbona pale ule Ng'eno, mbona hakumwaga makarao ile wakati yenye walikuwa wanapiga kura? Mimi nimeinulia Wakikuyu mkono. Na nimejua Wakikuyu. Kumbe Wakikuyu, Ruto alijua pale si pale Kipsigis. Alijua kule ni Mount Kenya. Na alijua hapo nisipojipanga vizuri, hapa hakuna kitu naenda kupata. Na kweli haendi kupata. Haendi kupata. Hata anataka ule mtu, ule jamaa atakuwa na mcontrol vile anataka kama remote. Akimwambia ile shamba inataka nifanyie hivi kitu, ule mtu akubali. Ndio kwa sababu yule mwenye aliuliwa, ule mwenye alikufa jia nini? Si ilikuwa ni hiyo shamba. Si kitu kingine inafanya at election ule jamaa alikufa kifo yake ya bure. Sasa watu wa Ole Kalau, pigeni kura. Mkijua mnapigia mtu anakuja kudefend mali zenu za huko, hiyo shamba. Msipige kura ati mnaangalia ati ule alikufa. Pigeni kura mkijua mnapigia mtu mwenye anakuja kuwatetea, hata akiwa kwa parliament atawatetea. Jana uliona wale watu wakaanza kuchoma hapo, kuanza kurusha huko makofia za nini za UDA, wanarusha kwa barabara. Kumaanisha pia wamechoka na UDA. Si ati pale Ole Kalau ati watu wakue ati saa ile kura inakuja ati sasa Ruto anaanza kumwaga pesa, anaanza kumwaga mattress, magas, sijui pesa. Mimi watu mlifanya vizuri, mkachukua hizo vitu, mkachukua hiyo pesa, mkachukua gas, mkakuwa sasa nyinyi mmepata ile maendeleo yenye Ruto alikuwa anawaambia. Sasa mlipata hiyo siku. Na sasa William Ruto ukae ukijua yule mbunge ataenda kupita huyo wa DCP. Akipita ile shamba hutapata. Hautaipata. Na tudanganyi hata hao makarao wenye umetuma makarao 2000. Na huyu mtu mwenye anajiita Profesa Murkomen, mwenye akili yake alizaliwa na akili ikiwa nyuma ya matako. Hadi yeye sasa ndiye anaongea akitishia watu. Sisi tunaambia watu wa Ole Kalau, pigeni kura. Na wakileta mchezo, kuweni kama Wajaluo. Bebeni pia nyinyi mawe. Huyo mwenye mmepiga tu ilikuwa tu ni kionjo. Bado kuna wenye watapigwa. Hakuna venye unaweza niambia wewe ni police, umeenda pale, umeenda ukiwa na raia, alafu unaanza kuinterfere na election yenye inapigwa huko, una interfere aje nayo? Kuna uchunguzi yenye wanafanya, au watu ndio wanataka kuonga wale presiding officer wakuja waibe kura. So polisi yeyote akae huko nje. Abaki tu mwenye ako na uniform na akue pale trainer, tukue na mtu wetu pale mwenye anaangalia kenye kinaendelea. Lakini mtu anatoka huko na plain cloth, ati yeye sasa yeye ndiye anajua, hata akivalia hivyo watu watamuogopa. Hata ako kabisa ndio kenye kata utanyang'anywa na utapigwa nako. Kila election ikikuja, ati maaskari ndio wanaekwanga mstari wa mbele kwenda kuvuruga. Wao ndio wanakuanga wa kwanza kuvuruga.
Wao ndio wanakuwa kwanza kurusha matia gas. Ndio mimi nasemanga hata polisi akikufa mimi sinanga shida. Wacha akufe, mimi sinanga shida na yeye. Juu saa hii ile kitu iko pale ni kitu ingine. Pale vita zenye zinaenda pale. Kabla hii kura iishe, vita zitakuwa pale mbaya sana. Na saa hii wakutumwa na tear gas, walitumwa na rubber bullet. Ukileta mchezo atupigwe na rubber bullet. Kama kimeumana sana na eroje, tofauti hakuna. Hii uongozi yake imefanya kila mtu anakaa kijua William Samoei Ruto ni kama goon. Wewe kama ni kiongozi unajua vizuri utashinda, ulikuwa unajua vizuri utaenda kushinda pale Ole Kalau. Mbona uweke makarau 2000 pale Ole Kalau ati walinde hiyo kura? Kama Ruto unajua vizuri ulikuwa unataka kwenda kushinda hiyo kura, mtu wako anashinda, mbona utume makarau? Wacha uoga bwana. Wewe unajifanya wewe si muoga na wewe ni muoga. Ulijua utapigwa 10-0 na Wakikuyu walijua tu watapiga kura against mtu wa UDA. Wacha hizi vipindi zetu zenye umetufanyianga kule Western, unakuja unalipa watu wananunuliwa wanapiga kura. Ukalipa paka kule Kipsigis wakapiga kura. Hii si kama ya huko, hawa ni Wakikuyu. Na mimi naunga Wakikuyu mkono 100%. Kuena against William Samoei Ruto mpaka ile siku atatoka kwa kiti. Ndio tukatujue, akaya kijua yeye aliingia na akasahau Biblia pale Kasarani. Akarudi huku nje kuanza kukampeni. So sisi tunamwambia William Samoei Ruto, Ole Kalau ushindi. Na huyo akiiba, huyo mtu akiibiwa ama wadanganye presiding officer watu waibe kura, ule MP si MP wenu. Muangalie tu kama Scarecrow yuko kwa shamba. Muangalie tu kama Scarecrow. Juu huyo mtu hakuna kitu anaenda kupitisha pale kwa parliament. Hakuna kitu yenye atakuja kusema pale. Yeye kitu yenye atakwanga tu, kila kitu yenye Ruto atakuwa anasema itakuwa tu ni yes sir. Yes sir. Hiyo ndio kitu yenye Ruto anatafuta. So tunauliza William Samoei Ruto, hizi mashamba utafanyia nini? Uue mtu ndio uchukue shamba? Ukishamaliza huyu unachukua shamba. Ukishamaliza huyu, na hizi mashamba zote unataka kufanyia. Kama wakina Kenyatta walikuwa na wako na mashamba mingi, na hiyo wakati ilikuwa wakati alikuwa anapigana na wakina nani? Walikuwa wanapigana na hao mabeberu. Ndio wakachukua mashamba. Saa hii wewe kazi ingekuwa ni kudeal na wale matajiri wenye wanapora wananchi ukiwa ndani yao. Then kitu kingine ya pili, mimi nasema hivi, naambia William Samoei Ruto, wewe sijui shida yako ni nini. Wacha nikwambie sijui shida yako ni nini. Hatukuelewi. Na kukuelewa yako labda nikuwa nimekufa ndio nitakuelewa. Lakini kukuelewa ni ngumu William Samoei Ruto. Vitu zenye unafanya wewe mwenyewe ndio sababu tunasema. Juu wewe kama ni kiongozi, huwezi kuwa kiongozi wa kutumia nguvu kufanya vitu. Wale watu ni wakupiga tu kura, ni wananchi tu wanapiga tu kura. Si ati wanaenda kulindwa kama wenye wako kwa Kamiti prison. Ati wapige kura tena watolewa wapelekwe Kamiti prison. Mimi naambia William Samoei Ruto, kumbuka Moi alikuwa na dili na matajiri. Ndiye alikuwa na nyanyasa, ndiye alikuwa na wanyanyasa kabisa. Lakini wananchi walikuwa napenda Moi. Akipita ilikuwanga ni nyayo. Je, anajua Moi alikuwa na dili na wakina nani? Na matajiri. Lakini William Samoei Ruto amacha anadili na maskini, anafanya kazi na anaiba na matajiri. Ndio kwa sababu unaona wananchi wapendi William Samoei Ruto. Saa hii kuna kabila mbili hapa Kenya. Kuna maskini na tajiri. William Samoei Ruto anatetea matajiri. Maskini ndiye ananyanyasa. Mtu ana William Samoei Ruto amechukua. William Samoei Ruto ako kama ile umbwa yenye nasikia harufu mahali ya shamba ama harufu ya kitu, amekimbia mbio. Ule wa Kipsigis mwenye alianguka na ndege, si ilikuwa ni shamba? Na tena uzuri wake anakuanga na machozi hapa pia yeye. Akienda kwa matanga anakuanga na machozi pia yeye, imekaa tu hapa. Ile ya kufunika watu macho. Alie watu waone kweli huyu
Uliona ya Raila alilia vizuri sana, lakini mwisho anajua chenye amefanya. Mimi nikimalizia nasema hivi, watu wa Ole Kalau, pigeni kura. Mkimaliza kupiga kura, msikie wametangaza mtu mwenye mjapigia kura, mweke shift ya usiku na mchana ya maandamano. Pia maaskari wakosa hata kurudi kwa kambi, wakae pale tu wakikuwa wanawangojea tu nyinyi. Mnakibishana nao usiku na mchana. So mimi naambia watu wa Ole Kalau, pigeni kura. Askari yote mwenye atakuja mbele yenu kuleta ujinga, pigeni yeye mawe. Hiyo tu. Sisi hatutaki ujinga wa William Samoei Ruto. Nataka kuongea. Utakuja. Unachapa kazi yake.